ndongo ikuma ngaliko ya ulei siweta kana muungamo wo wa kuhusu asilikali ya Kenya kwanza kavindani kala ya adhi wadhukanu na mawendi mamwenendi nukwende ya maiweta kana unaitina wa imwesi ya ndongo ikuma chamani cha ODM kulika deni wa asilikali ti wona niyo wa kanamo mme umekuwa tamba usilikali ya Kenya kwanza ndongo yevo Steven Kalonzo Musyoka Eugene Wamalwa wa DAPK na mwandiki mnene wa chama cha Jubilee Jeremiah Kioni mainena kaunti na Mombasa imaweta kana maimu kukwata mba usilikali ya umeona banini ateo nimeunga maitina wa Raila Odinga zikayoni siya kukitia kivila cha AUC Jelina Muse na Mauvoa. Ndongo hii inenea vamo sini wa Mombasa nisi ya wetakana ni kuende ya na kuungama na NND. Ovoma na amo ikana ala kumamoi ni wa dhanza tu. Manai mostali ni wambe kusuku mbesi ya kuwalulo kwa maundumaki utongoi. Ovoma na kuvinye ikavanene ni ngalama ya meikalile na kuongelo kwa koti. We are with the people of Kenya. We will remain with our agencies, with our millennials. They could not have perished and died. Hapa Mombasa mulifanya maandamano ya ajabu. Na vijana lazima tuwashukuru. Because they were fighting for their rights. So hizi hazitapatiwa hivi. Hatutakubali waje wanyanyase vijana tena. Bado hapa tunaelewa kuna wengi ambao walikufa. Na hakuna policeman hata mmoja ameshikwa. Akapelekwa kwa mahakama. Sisi tunasema hatutalegeza msimamo. Tutaendelea kuwa upinzani. And we remain the people's loyal opposition. So tukija Mombasa hii, we come with a clear message. Ya kwamba watu wa Mombasa umetupa support kama upinzani. Msifikirie upinzani wote umeingia serikalini and you are on your own. You are not. We are with you. We stand with you and we'll continue fighting for you. Ima kuwetakana onaitina wa imwasi ya ndongo ikuma chamani cha ODM kulika serikali ni ya Kenya kwanza. Tiwa na nyuakana ni ima kumikuwa tambo serikali ya Kenya kwanza maiwetakana maivikie kusioka na itina maundu ni ima kumatete ya NND. Vyama ambavyo havijaingia kwenye serikali ni vyama vyote vya Azimio. We intact. Ni chama kimoja kimeingia serikalini. Na ndio sababu tumesema wale tumesalia kwa upinzani by consensus sote tumemuunga Steven Kalonzo Musyoka kuwa our new captain, our new leader and the leader of opposition, and of course he'll be working with our parliamentarians. You are either with Operation Okoa Zakayo na Okoa Rigiji, sijui Rigachie, hiyo majina yote. All you are with Operation Okoa Kenya. You are either giving Zakayo life to come and torment Kenyans longer, give him false hopes for 2027, or you are with the Kenyans, ready to Okoa the country, ready to read a katiba so that we can be able to again ensure that education is available for our children, medicines are also available in the health centers, the programs that have been useful to Kenyans plus many other social support systems will be put in place. Ona uwe vondi maweta kana mayu kwa tambo na vanini selikali ya umwa maweta kana mayeti kila kukuse suandini wa selikali ni President William Ruto. Vala yu maweta kana ni makuunga maitino wa Kalonzo na ula yu makumu watata wa motongo wa ngaliko ya ulein. Wenzetu wa Kenya kwanza wanataka kumeza kila mtu. Kama vile ANC ilimezwa. Sasa suji ODM lazima wakati huu mjue bado wao wenyewe ambao walienda wale wangwana wane wakaingia kwa serikali. ODM ilitoa msimamo hapo nje sema wao wameenda kivyao. Kwa hivyo tunatarajia kwamba bado pia ODM wako pamoja nasi kwa upinzani. Kavindani kauni maweta kana nima kufikia kumukwata mba Raila Odinga kukitia kivila cha umwane kivila wangu ataniyo ya Afrika. We have said it before over and over again that we allow Raila Amolo Odinga to go and pursue the AUC seat. But that cannot be meant to, it cannot mean that we leave a void in the country. Opposition continues, issues of Kenyans must be aired out. Our second in line of command was Steven Kalonzo Musyoka, and he has stepped in naturally, and he will be with us leading us all the way. We wish him well. Wakati captain anaondoka kwa team, akienda kucheza continental match, captain anatoa ile captain's armband anapeana kwa deputy wake na mechi inaendelea. Raila Odinga was the senior most in our coalition.
Livote avilingi wa mauvo kuma kaunsini ya Mombasa ni itawa Angelina Mose.